السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. وبعد، الدرس الثالث katika kitabu chetu cha sera kulaswatu nuri liyaqin, tu katika somo la tatu, wiladatuhu wa radaatuhu. Wiladatuhu, kuzaliwa kwake, wa radaatuhu, na kunyonyeshwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nukta kwanza, anasema Sheikh, wulida sallallahu alayhi wa sallama bimakata yaumal ithnain, alizaliwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake katika mji wa Maka siku ya Jumatatu. Athani ashara, tarehe 12 min rabi'il awwali, katika mwezi wa rabi'il awwal, ngo 6 amal fil, mwaka wa ndovu. Hii kuwa Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu ni hadithi ambayo iko katika Sahihi al-Muslim, an Abi Qatada, an Abi Qatadata anna Arabiyan qala ya Rasulullah ma taqulu fi sawmil ithnain, faqala dhalika yawmu ulidtu fihi wa unzila alayya. Mtume aliulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Jumatatu, kwa sababu Mtume alikuwa kwa kawaida kila Jumatatu anafunga. Akaulizwa akasema, kwa sababu ndio siku ambayo ulitu fihi, nilizaliwa, wa unzila alayya fihi, na ndio siku ambayo nimeteremshwa Qur'ani. Na hapa hakuna dalili ya watu kusherekea birthday. Sio kusherekea birthday ya huyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na wala kusherekea birthday yako wewe. Hakuna dalili hiyo. Kwa hiyo haifai mtu kusherekea birthday ya Mtume, hiyo ni bid'a, wala haiko katika dini. Na hivyo hivyo kujisherekea mwenyewe siku yako, kwamba leo birthday unakata keki, ama mtoto wako alizaliwa siku kama hii, basi na wewe unakata keki. Na wala hivyo hivyo sisemi unafanya kama vile Mtume alikuwa akifanya, eti kwa sababu ulizaliwa siku labda ya Jumanne, basi kila Jumanne na wewe unafunga. Pia haiko hiyo, haujaambiwa ufanye hivyo, ni hasa kwa Mtume. Lakini wewe ukifunga siku ya Jumatatu utakuwa umefuata nini? Umefuata sunna, kwa sababu Mtume alikuwa akifunga siku ya Jumatatu. Tukazungumzia kuhusiana na hii tarehe ya kuzaliwa, kueleza kwamba si haina uhakika kwamba amezaliwa kweli tarehe hiyo 12. Kuna baadhi ya watu na ulama wanasema ni tarehe fulani, na wengine wanasema hii, lakini hii ndio mashuhuri na ndio Sheikh aliandika. Alafu amal fil, mwaka wa ndovu. Nukta ya pili, Sheikh akazungumzia wasumia amu wiladatihi amal fil, uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake mwaka wa ndovu. Sasa hapo unajua kwa nini ukaitwa mwaka wa ndovu. Ndovu ni tembo, elephant. Lianna malika al-Habasha arsala ama wiladatihi jaishan ila Makkata, kwa sababu mfalme wa Habasha, mfalme wa Habasha anaitwa Abraha, Habasha ni Ethiopia, arsala ama wiladatihi, ametuma mwaka ule ambao Mtume alizaliwa, jaishan, jeshi, ila Makkata, kuelekea Maka, lihadmil Kaabati, lihadmil Kaabati,
kwa ajili ya kuvunja Kaaba. Wakana fihi filun adhim, na katika hilo jeshi ambalo huyo mfalme wa Habesh, mfalme wa Ethiopia, alilolituma kwa lengo la kuvunja Kaaba, kulikuwa ndani yake, wakana fihi filun adhim, na kulikuwa yumo ndani yake katika hilo jeshi ndovu mkubwa, wanasema anaitwa Mahmud. Ndovu huyo jina lake alikuwa anaitwa Mahmud. Na kwa sababu ya huyu jamaa kukasirika mpaka aende akavunje Kaaba, yeye alikuwa amejenga kanisa lake kubwa huko Yemen, yeye mwenyewe wa Habesh, lakini alikuwa amemiliki baadhi ya sehemu Yemen. Sasa alikuwa amejenga kanisa lake, lengo ni Waarabu wasiadhimishe Kaaba ambayo iko Maka huko, sababu Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa wakienda wakifanya hija, wakifanya ibada zao ndani ya hilo Kaaba. Sasa ilikuwa ikimuudhi sana, kwa nini watu wanaelekea huko? Kajenga kanisa lake ili watu waelekee huko Yemen kwenye kanisa lake. Sasa mmoja katika hao Waarabu mimbani Kanana alisikia hiyo habari kwamba jamaa alijenga kanisa kwa lengo hili, basi akatoka kutoka Maka akaenda mpaka Yemen, akaingia ndani ya hilo jengo, watu walikuwa hawamuoni, kaangalia hivi watu hawamuoni, akaingia kaenda kuliangalia, akasema acha nilichafue. Basi akafanya haja kubwa humo, alafu akapaka paka kwa ukuta, kisha baada hapo afanya nini? Akatoka, yamelichafua lile kanisa. Baada hapo yule mfalme mwenyewe alipoingia akashtuka, nani amefanya habari katika nyumba tukufu hii, yani hilo kanisa alilojenga? Basi akapewa habari ya kwamba ni rajulun min dhalikal bait alladhi yahujuhu al-arab, ni mtu ambaye ametoka katika ile nyumba ambao Waarabu wanaenda fanya hija huko. Basi akakasirika, ndio akadhamiria kwenda kulivunja hiyo Kaaba. Wakatoka kaenda mpaka Maka huko, lakini hakuweza kulivunja kwa sababu Allah hakuwa ametaka hilo, na Allah ndiye amehifadhi nyumba yake hiyo ya Kaaba. Ndio ikateremka aya hiyo, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho utapata ndani yake Allah ametuma ndege wengi, na ndege hao ambao wamebeba mawe kutoka motoni, basi wakaangushiwa au wanajeshi wa Abraha ambao wana lengo la kulivunja Kaaba, wote wakaangamia. Hapa Sheikh anasema fa ahlaka Allahu aljaysha ikrama liwiladati nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah akaliangamiza hilo jeshi ikraman, kwa ajili ya kutukuza liwiladati nabi sallallahu alaihi wasallam, mazazi ama kuzaliwa kwa mtume rehma na amani ziwe juu yake. Lakini maneno haya wameyakataa ulama ya kwamba haikuwa ikrama liwiladati nabihi, si kwa ajili ya kutukuzwa mazazi ya mtume ndio maana ilo jeshi likaangamizwa, la, lakin ihlak aljeshi alhabasha wa habsi alfil kana min ajli hurmat makkata walbait alharam, ilikuwa ni kwa ajili ya kutukuza Maka na nyumba ya haram, kwa sababu Maka ni mji mtukufu na ndani yake kuna Kaaba. Kwa hiyo waliangamizwa kwa kuwa hawezi kulivunja kwa sababu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hivyo hivyo akaeleza katika hadithi ambayo sahihi al-Bukhari, hakika hakuna yoyote ambaye kwamba ilikuwa ni halali kwake yeye kwenda kuliharibu ile baitu al-Kaaba aliyokuwa kabla yangu, na pia hivyo ambao kwamba watakuja baada yangu, hakuna yoyote ambaye Allah atamruhusu kwenda kuliharibu. Namba 3, wa ardaatuhu baada ummihi Thuwaibatul Aslamiyya. Na ardaatuhu, alimnyonyesha, maana huyo mtume baada mama yake kumzaa, wa pili ambaye alimnyonyesha ni Thuwaibatul Aslamiyya. Thuwaibatul Aslamiyya, mwanamke huyo. Anasema hapa khadimatu ammihi Abi Talib. Khadimatu ammi alikuwa ni mjakazi wa ammi yake Abi Talib. Lakini hapa anasema katika istidrak, lam takun Thuwaibatu hadhi khadimatu Abi Talib kama dhakara almuallif. Hakuwa kwamba yeye ni mjakazi wa ammi yake Abu Talib kama alivyotaja muallif.
walakinaha kanat maulatu Abi Lahabin, lakini alikuwa ni mjakazi wa nani? Wa Abu Lahabin. Alafu thumma Halimatu Saadia, kisha baada hapo alimnyonyesha mtume ni nani? Ni Halimatu Saadia, sahabia jalila. Halimatu Saadia ndiye alimnyonyesha, ila ambalagha umruhu arba sanawatin, mpaka ikafika miaka minne. Alikaa na yeye huko, na ilikuwa zamani, ilikuwa mtoto akizaliwa mjini kama vile Maka, basi kuna watu wanawake kutoka vijijini huko ushago kuja kuwachukua ili waende wakawanyonyeshe, kwa sababu alikuwa anasema mtoto ambaye atanyonyeshwa na mama ambaye ameishi huko ushago, sehemu ambapo watu wanakula vyakula asili kama tunda asili, basi mtoto wao atakuwa na afya kuliko yule aliyonyonyeshwa na mama yake pale mjini. Sasa alichukuliwa na Halima Tusaadia, akaenda naye huko. Halima Tusaadia ndio akaishi naye huko mpaka kafikisha miaka minne, mpaka kafika miaka minne. Na pia wanasema lengo lingine kubwa kabisa, watoto kutolewa mjini kupelekwa vijijini, ni kwa ajili mtoto ajue lugha, ajue lugha nzuri kabisa. Sasa mtoto ambaye ataishi kijijini huko ama ushago, sehemu ambayo ni asili, basi atajua lugha ile ambayo ni asili kuliko yule ambaye anaishi town. Hata hivi hapa huku Nairobi, watoto ambao wanaishi nje ya Nairobi ambao wanaishi hapo, utapata watu wa Nairobi wanaharibu sana lugha, hasa hata Kiswahili. Pata lugha imevunjwa vunjwa kabisa, maneno ambayo hayapo katika vitabu, hata lugha yoyote ambayo unaijua wewe. Mtu anaharibika sana katika akiishi mjini, lakini akipelekwa sehemu ambayo kwamba ni vijijini huko ushago, utapata lugha anijua vizuri. Sasa lengo kubwa pia ilikuwa ni hilo, mama yake kumpa Halima Tusaadia kwenda kuishi naye huko. Sasa ilipofika mwaka wa nne au mwaka wa tano, kuna jambo lilitendeka kwa mtume, ndio Halima akamrudisha kwa mama yake. Anasema ambao ni shaqqu sadrihi, ni kupasuliwa kifua chake. Wa umruhu, alikuwa miaka yake mtume ni miaka minne mpaka tano. Anasema waqa hadithatu shaqqi, imefanyika jambo la kupasuliwa yeye kifua. Fa fi sahihi Muslim, hadithi ambayo katika sahihi Muslim, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qulu, Anas bin Malik radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atahu Jibrila, mtume rehma na amani ziwe juu yake alimjia yeye Jibrili, wa huwa yal'abu ma'a al-ghilmani, ili hali mtume anacheza pamoja na baadhi ya watoto wengine huko kwa Halima Tusaadia. Fa akhadhahu fasarahahu thumma shaqqa an sadrihi, basi akaja akamchukua Jibrili, alafu baada hapo akapasua moyo wake. Fastakhraja al-qalb, akatoa moyo. Watoto walikuwa wakiangalia huko wanashtuka hivi wanatetemeka. Fastakhraja minhu al-alaqa, akatoa kutoka katika moyo wake pande la nyama, pande la damu. Faqala, akasema yu Jibrili, sasa hadha hadhu shaitan, hii ni nafasi ya shaitani minka, kutoka kwako wewe. Sasa ipotolewa ile nyama, kisha baada hapo Jibrili akarudisha moyo wake vile vile, alafu afanya nini? Akamshona ile kifua msemo ambao alipasua, akatoa moyo, kisha baada hapo akarudisha, akafanya nini? Jibrili akamshona. Wajaa ghilmanu yas'auna ila ummihi, sasa wale watoto wakatoka kutoroka pale walivyomuona mtume vile amefanyiwa, yana amevamiwa na watu tu ghafla, kwa sababu Jibrili alikuwa amekuja na sura tu ya mtu, akamfanyia kitendo kama kile. Basi watoto kukimbia kurudi kwa mama yake, mama yake ambaye ni Halima Tusaadia ambaye alikuwa anishi naye huko. Faqalu inna Muhammadan qad qutila, wote wanasema maneno hayo, hakika Muhammad ameuliwa, Muhammad ameuliwa. Basi yule mama akashtuka. Fastakbaluhu, wakatoka mbio mbio kutoka kutoka nje, wakakutana na yeye mtume. Wa huwa muntaqi'ul laun, mutaghayyirul laun, rangi yake imebadilika ya uso kama vile ameshtuka yani. Qala Anasun, waqad kuntu ara athara dhalika al-makhit, Anas anasema sahabi jalili alipokuwa mkubwa, alikuwa akiishi na mtume, anasema alikuwa nayona athari ya ule uzi ambao alishonwa baada ya kupasuliwa, fi sadri, katika kifua chake.
Sasa baada ya tukio kama hilo, Halima Tusaadia alimrudisha kwa mama yake. Maana madamu Saia amemtokea haya na bado yuko hai, sija akatokea mengine. Akamrudisha kwa mama yake Amina tu bintu Wahabi kwa Maka huko. Ila ambala akiishi na mama yake mpaka akafikisha.